taito omari na na johi osoke moragi ya thigari mugondo wa kenya tare uhuru ne ko kara kodire na ko vagu na mirwa ne gwetha mugonda ri otigana uhuru maigai wa kenya no tigana otigana wa ya dinga nikaza atakwambia hivi kwa kiswahili wewe kwa jina rere uachane na vijana wa mauti kenya otire na kenya unawatumia kujapa Nairobi kuwaua. Tumekuona wewe ulikuwa mwizi na kuna pesa ulipa. Hata uvamie shamba za Uhuru Muigai Kenyatta aje. Mimi nataka kukuambia shamba za Uhuru hazita solve shida yenye wanjiko wako nayo. Shida yenye wanjiko wako nayo iko kwa unga, iko kwa sukari, iko kwazi kwa vijana. Shida yetu iko kwa bei ya stima na bidhaa za chakula. Ndio hata stima. Sasa nataka kukuambia naomba radhi. Ruto alifanya aibu ya Wakikuyu, sisi wenyewe akatupea ujamaa. Digathi negote athete. Wacheni niongee kidogo kwa Kikuyu. Niongee kidogo kwa Kikuyu ili statement yangu ielewe. Digathi waga sakura na ukwelatu. Wale personal assistant wa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Aikoo ni thiri uriko Muigai wa Kenyatta na guo ri. Unasikia? Tukosangire tukurehe. Si wewe. Tuweke tukosangire. Wene tu e muici. Ni tu e muragani. Na niĩ ndigwĩtigĩra gũkwĩra ũguo. Na niĩ wenda kũngora ũngore gũkũ. Ũngore Mũranga wenda. Tũmi nĩ tũyũ. Wene ũrahũthĩra na kĩaitũ. Ũmaniine na njohi. Ũcoke ũmũragirie thigari. Mugondo wa Kenya tare Uhuru ne ko kara kodire na ko vagu na mirwa ne gwetha mugonda ri otigana Uhuru maigai wa Kenya no tigana otigana wa ya dinga nikaza atakwambia hivi kwa Kiswahili wewe kwa jina rere uachane na vijana wa Mount Kenya otire na Kenya unawatumia kujapa Nairobi kuwaua. Tumekuona wewe ulikuwa mwizi na kuna pesa ulipa ukajichukulia tena. Gashagua ni bandit. Nataka kumalizia na kuambia kemani ishangwa hivi. Gashagua ni yeye. Yeye ni nguli. Ametuma vijana pale Northland. Familia ya Uhuru Kenyatta imeajiria imewajiri watu kama 1100. Wewe umeajiri wangapi kemani ishangwa? Watu 2. Umeajiri watu 2 bibi yako? Na personal assistant imeajiriwa na unasema kuja kusumbua Uhuru Muigai Kenyatta. Mwambie vijana tumekataa. Kesho nataka tulale hapa hivi. Tumeenda maandamano mara 2. Nataka kuambia kijana wangu. Tulikuwa warm up. Hata kesho itakuwa warm up. Tumefanya maandamano. Safari inaanza Monday. Kesho riadha. Jamaa hakuna kitu amefanya. Kesho. Kesho tunataka kama si amani kesho lazima tutavuruga. Shika tu hivyo niongeze kitu na Rero rero nire. Ah vijana. Vijana wewe. Vijana wewe. Vijana wewe. Haya. Ndio kame. Vijana wewe. Vijana wewe. Kesho mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua. Maandamano last week ilikuanga practice. Riazo. Jana ilikuwa practice. Riazo. Kesho itakuwa riazo. Maandamano officially inaanza on Monday. Na hiyo itakuwa revolution. Kama hujatupatia kazi zetu. Kama hujapatia mama mboga haki yake. Kama hujapatia mtu wa bodaboda haki yake. Tulai tutasumbuana. Tutasumbuana Rigathi. Tutasumbuana Ruto. Na hakuna kitu tutafanya. Kitu ingine. Hata uvamie shamba za Uhuru Muigai Kenyatta aje. Mimi nataka kukuambia shamba za Uhuru hazita solve shida yenye wanjiko wako nayo. Shida yenye wanjiko wako nayo iko kwa unga, iko kwa sukari, iko kwazi kwa vijana. Shida yetu iko kwa bei ya stima na bidhaa za chakula. Ndio hata nataka kukuambia
Hata ufanye nini, kuandamana tutaandamana. Lazima. Rigathi hata ufanye nini, hata utumie nani, hata utumie umaskari wa SCC. Kuandamana tutaandamana. Haijikome hajatosha. Asubuhi. Tutaandamana. Asubuhi na mapema. Na mimi nataka kuambia Raila Amolo Odinga. Baba, tuko nyuma yako. Kama vijana wa taifa la Kenya, hatukuachi nyuma. Kuandamana ni lazima. Hadi tupate haki yetu. Kama William Ruto hutaki tuandamane, tafadhali shusha bei ya unga. Fungua sava. Patia Mkenya haki yake. Mama mboga haki yake. Mtu wa boda boda haki yake. Petroli ishuke. Nini stima ishuke na vitu vingine. If you are not going to solve. Hata mimi nataka kukuambia, if you are not going to solve our problems, we the youth of this country, we will demonstrate day and night. Day and night. Hata ututishe aje, kuandamana tutaandamana. Na tusisumbuane ajikome. Kuandamana iko kwa katiba, ni haki yetu, na una ruhusa ya kutuzuia. Na ajikome. Ajikome. Ambia maskari wako, watulinda tukiwa kwa maandamano. Ila siku tulipika ugali katika bunge la mwananchi, askari ndo walikula ugali kubwa. Walituonyesha kwa na njaa kutushinda. So, mimi nataka kukuambia, if you are not going to solve our problems, IG come, your police have a long way. Juu tutasumbuana. Maskari ndio wako njaa kutulipa. Haya. Ruto ni mugeni hapa Nairobi. Ruto ni mugeni hapa Nairobi. Atarudi Sugoi. Ruto ni mugeni hapa Nairobi. Ruto ni mugeni hapa Nairobi. Atarudi Sugoi. Vijana musilale, lale lale. Vijana musilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano. Na baba usilale. Lale lale. Na baba usilale. Bado mapambano, mapambano. Vijana power. Power. Vijana power. Power. Kesho, same time, same place, same time. Baba, you are our Google map. Tutakufuata mahali utaenda. Uki Google map ikisama Runda, huko ndo tutaingia. Ikisama Githurai kwa flyover, hapo ndo tutapatana. Ikisama BCI, huko ndiko tutaingia. Asubuhi na mapema.